Mkurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes na kama K. Kabla sijaingia kwa hekaya, I wanna shout out my customers of the week, super customers of the week. Lea Kenywa, Jen Modhoni and Joyce Paul. Bless you. Sandeni sana, asante sana. Barikiwe sana. Na kwa anyone else ambaye aliingia kwa site mkurugenzi.ke, God bless you. God bless you. Yeah, in fact tunajipanga sasa tulete mamambo mpya. But before mambo mpya zikam, hizi zenye ziko situzimalize. Juu story kwanza kwa ile sweatsuit ya green ile, the jungle green one. Hiyo wacheni niwapatie discount. Yeah. Sitasema ni how much sahi, lakini ukiingia kwa site sahi utaiona. Yeah. Chukueni hizo ziishe, sababu hizo ndio nimeona zimebaki nyingi. Hizo ziende, then now we can bring in new stuff. Sawa wadau? Very nice. Okay. Twende kazi. Wangwana mida ni around 2022 pale. Kuna jamaa hapa amemaliza shule, lakini kidogo ni kama matokeo hayakuja vile alivyotarajia. Kuna Daudi msalaba ilimkumba hapo. It will humble you guys. Daudi msalaba. Baadhi kuna mtu hapa aliokota hiyo? Hakuna? Kikosi yangu ni hatari. Wow. Okay. Daudi unaisikiaga? Ukitoka exam room unaisikiaga. Unajua hii asiati inapataga watu as a surprise. Waga wameiona. Unatokaga hiyo exam room ukitoka vumbi. Yo. Unaanguka mpaka nguo zinachafuka. Sasa imetokelezea options ni 2. Option number 1 ni kusoma miaka 8 ukijaribu kurectify hii certificate miaka 2, diploma miaka 3, ndio uongeze degree ya miaka 4. Sasa akapiga hesabu akajiuliza, mimi niko na hiyo miaka yote ya kusomea hii kitu? Hapana. Wacha nitafute namna nyingine. Kuna rafiki yake fulani alikuwa amebahatika akaenda hizi nchi za ugaibuni, nchi za ng'ambo. I think one time wakati jamaa ametulia tu hapo mtaa, anapata simu kutoka kwa rafiki yake anamwambia hapa dubs, kuna form, kuna kampani imefunguliwa hapa inapigaga shughuli za cleaning. Wewe kama wewe ni mtu hauna kiburi, unaweza piga kazi, kuja upige hii. Sababu wase wengi wako hii Dubai yetu na ni wase sasa hivi wanajiweza deadly, wameomoka, walianzia hapo. Mtu ni cleaner, kidogo anakuwa supervisor, kidogo anajirudisha shule, anaingia tukolea hapa na pale, anaanza kupata ka white collar, hata kama ni pale kwa reception ama nini, anaenda tu pole. Sasa hivi watu ni mamilionea huko Dubai. So jamaa akajiambia, okay, hiyo iko sawa. Hiyo si kama shule. Unajua shule hizi miaka 7 nimeongeza sijui 8, nikisoma silipwi. Hii ya Dubai nikifanya mambo yangu nikingoja kupanda ranks pole, si wananilipa. Wacha nifanye hiyo. So akang'ang'ana na Mungu ni mwema. Ile kampuni ya cleaning wakamkubali, wakamtumia visa ya kazi, work visa. Bas tikiti ya ndege nini, and before long in 2022 guys wetu walikuwa Dubai ndani. Now, kabla historia haijaenda mbali sana, amesema it is prudent that I let you know ya kwamba kuna vitu 2 zinamnyima kuona ufalme wa mbinguni. Ya kwanza ni pombe. Ya pili ni ya kina dada ambao wako na ngozi nyororo, thick round. Hivyo ndio amewadescribe. Thick round. Sijui round, but anyway, yeye ndio anajua. Amesema those 2. Hiyo hata yeye mwenyewe anajua. Hiyo inakuaga imemweza mbaya sana. But akajipiga moyo konde akasema hii ni nchi ya watu, nchi ya wenyewe. I will be on my good behavior. So akaingia kule na akaanza kazi ya cleaning pale, anapiga mambo yake safi, anaokota mshahara yake, bas maisha safi. Then siku moja akajiambia, wacha niingie hapa ni hata nigonge 2 bana, si nimelipwa. Pesa yangu hii. Kaingia mvinyo. Sasa hiyo mvinyo ikafungua turbo. Sasa aliwaonyesha. Apart from vinyo, akakuja akakutanishwa na hao wa ngozi nyororo
thick, round. Akakutanishwa nao. Sasa ikakuwa ni tag team. Chupa, thick, round. Chupa. Sasa ni kidogo chupa zimemuonyesha hao Waarabu pia wakuende huko. Kwani wanafikiria hao ni nani? Sasa sababu wewe ni Mwarabu, unafikiria wewe ni supervisor mdeadly kuliko huyu. Mimi ukiniambia nitakuingia hedi vibaya sana. Mmoja Mwarabu akakuja kumwambia hapo, na nini nimekuwa nikiona wewe unakuja kazi ukiwa mlevi. Akamuuliza tu swali rahisi, mnakunywa pombe ya mamako? Kama wewe ni mwanaume kuja uniulizie hapa. Na Mwarabu sababu ni mtu apendi kushindwa na ni mtu ambaye akiongeleshwa na mtu wa ngozi nyeusi anasikiaga ni kama ameongeleshwa na nugu, akakuja kuuliza. We ni nani unakuja kazi kama umelewa? Long story short, kuna mtu alikuwa kwa floor na mwingine alikuwa anafanya hivi mkono. Long story short. We jijazie tu ni nani alikuwa kwa floor. You guessed right, ni Mwarabu. Mtu yoyote yako Uarabuni, hebu muulize tu, hata nimepause, muulize. Wewe kama Mwafrika, kuna ubaya ukigonga Mwarabu? Just ask. Uliza tu mwambie. Goes without saying. Alikuwa in a few hours, ashaandikiwa apande ndege ya mogoka arudishwe hapa. Because you have no business being in huko. Kama kazi yako ni kuenda ukitaandika Waarabu ngumi, noma. So, vile aliatishwa kazi pale, ikabidi aambie rafiki yake, mtu yangu hivi vile unaniona, ni kama ninaanza kurudi wapi? Kenya. Sababu, mambo ilifanyika, makosa ikaingia, nikajipata nimelamba Mwarabu. Saa hii yako mahali kuna meno zinatingika. Na najua ni mbaya, nilikuwa nimelewa, lakini I've learned my lesson. So wewe ukisikia mahali naweza jisaidia, I promise nimechange, I'm a changed guy. Hiyo mambo sitafanya tena. Na huyu jamaa ako na rafiki mzuri, sababu rafiki yake akajiambia yenyewe huyu akirudi Kenya sasa anaenda wapi? Wacha nione kama naweza muorganize na kazi nyingine. Kumbe kuna shughuli nyingi za construction zinaendelea huko. Jamaa akajiambia basi wewe kazi ya construction ndio inaweza. Sababu ukishabebeshwa simiti 33 floors daily, hauna nguvu ya kurusha ngumi. No, wewe ingia construction. Fanya hiyo, wewe jijenge. Okay? And the guy was right. Na mambo ya majengo ilisaidia, sababu hii kitu ya kukatakata maji ovyo ovyo alipunguza. Lakini hapo kwa thick, round, hapo ndiyo kidogo kizungumkuti iliingia. Keep in mind by this time, sababu ametafutiwa shughuli ingine, na pesa ilikuwa ingii vizuri sana, amewacha kuishi peke yake, amekuja kuishi kwa huyu rafiki yake ambaye amemconnect kwa mara ya pili. So wanaishigi na yeye pale. Sasa mahali huyu jamaa anaishi, kumbe a stone throw away from where they are living now na rafiki yake, kuna familia ya Waarabu iko hapo. Hao Waarabu wako na msichana ambaye anawasaidia na kazi za nyumba. Oi, huyo msichana akona, first of all ni Mkenya, tuanzie hapo. Namba 2, akona ngozi nyororo, thick, round. Yamkini mjamaa wetu alikuja akakutana tu macho na huyu mrembo. Kwisha, ikaishia hapo. Sasa ikawa hakuna kazi nyingine inafanywa, ni mjengo thick, round. Mjengo thick, round. Sasa mpaka mrembo anakujaga huku kwa huyu mjamaa, wanaishi na rafiki yake, na sababu huyu rafiki yake huaga yuko kwa nyumba kila wakati, ni tu jamaa na mtu wake, thick, round. Walitumbuizana hapo. It was crazy. But kila time jamaa alikuwa anahakikisha ni hapa, si huko nje, hapa. Na ni kwa nini? Sababu huyu jamaa ni mkurugenzi mbaya. Amekuwa akiona story zangu, na amekuwa akiona story nikisema vile Waarabu wanafanyiaga mtu ukienda kusumbua msichana wa kazi kwa nyumba yake. So hata huyu mrembo akishinda akimwambia kuja mazee leo wa madosi wangu wako kam kwa keja yetu, alikuwa anamwambia wewe wacha. Hiyo ni noma, hiyo sifanyi. Namba 2, baada ya yeye kupiga ule Mwarabu ngumi huko, si unaona kazi iliisha. Kazi kuisha inamaanisha nini? Ile work visa alikuwa nayo inakuwa revoked immediately. So as we speak, huyu jamaa ako hapa illegally.
Unaona? Sasa alafu uende kuongelesha msichana wa wenyewe huko upatikane, akupeleke Karao, waingie kwa nini, wapate hauna documentation, wewe unaenda haraka sana. So alikuwa anaambia mrembo, hiyo haiwezi. But mrembo mazeni, mrembo mzuri, roho safi, kila time wakipika zile chakula zao za Kiarabu, vile Waarabu waganapika biriani, sijui mapolao, ikibaki anaweka vizuri kwa container, analetea mjamaa pale mahali anaishi na nani, na rafiki yake. So alikuwa regularly anamletea chakula, then wakisha kula anamwandalia chakula. Iligulwa waligula The guy was living the life, you guy. Siku moja mrembo akampigia simu, akamuuliza, lakini mbona utakagi kukuja kwetu? Jamaa akamwambia tu ukweli, mimi karatasi sinaga, sasa nikuje huko alafu nipatikane kitu tu, mdosi wako anipate aniufikishe tu kwa polisi, ni hivyo ndio nimeondokea. Okay, sawa, haina mambo. After some time dem akampigia tena, hizi ni like a few days zimepita sasa. Kampigia tena, akamwambia, cheki, nimekuaga nikikuleteaga chakula sana, sasa hiyo chakula leo itakuwa tricky, naomba we ukuje, usiingie juu najua phobia yako, utaanza kuniambia ati hapana, mimi sijakuambia uingie, we come hapo kwa gate nikupatilishie food, we uende. Si unaogopaga kuingia? Au utaingia, we kuja chukua chakula, ishia. Jamaa akaona yes, that is very doable, sababu nikipatikana huko nje ya gate, huko Mwarabu haezi nikuza, shida ni nikupatikana ndani. So jamaa akamwambia, ina mambo, give me some time, I'm coming, niko njiani naja. Teke ngori mjamaa nje, ametoka, ameingia hapo gari ya rakaraka, actually hakuna gari, ni kutembea. Actually juu ni stone throw, wanaishi karibu 300 meters away unafika pale. So ametembea fiti, ameenda mpaka hapo nje, ametulia. Kidogo anasikia ameshikwa hapa nyuma, hapa. So anashindwa, ni nini na nani huyu ananishika bana, na sijaingia kwa nyumba ya mtu, mimi niko kwa barabara. Kidogo anatana, anakutana na ngumi kubwa. Kuna watu wana mikono kubwa, like mtu anakupiga ngumi inatosha na hivi, unashindwa hii mkono yote ni ya nini? Kwani ni nini hizi unashikaga wewe? Ni kazi gani unafanya ndio upatiwe mkono inatosha na hivi? Why would you need all this? Hii ni ngumi moja hii. Wewe sasa unapatia watu wa gloves kazi gani? Sasa ushonewe gloves zako special, sababu what is this? Alikutana na ngumi bwana chini. Nikufinywa. Anashindwa, manze Dubai, mulianza kuibiana lini? Hii country bwana, huko watu wanachagata masimu kwa barabara. Mbona huyu jamaa ananifinya hii design? Wakamaliza kumfinya ndio ile sasa wameachana na yeye. Jamaa kuangalia vizuri kuona, anaona si Waarabu, ni watu weusi. Anashindwa, maze, haki ya Mungu, hawa ni wale wa Nigeria. Na nimekuwa nikisikia mambo yao wa Nigeria, maze wameanza kuleta wizi hii Dubai. Kidogo wakamuingia mifuko. Nini wallet zinatolewa, simu inatolewa, nini. Wanaanza kujitumia mapesa kutoka kwa simu yake hadi simu zao, wanajitumia, wallet zinatolewa huko mavitu nini. Karudishiwe hiyo nini imebaki, maganji kwa mfuko. Anything of value gone. Then after wamemaliza kumshughulikia, ndio wanaongea for the first time. Na wanaongea shame. Buda, tunajua mambo yako. Na kitu ikudanganye sana ati utoke hapa uende kupiga ripoti, utaona siku mrefu sana. Sababu tunajua uko hapa illegally. Usifikiria tujui. So ukienda utupatiane, tunaenda na wewe. Na since tutakuwa na wewe ndege moja wewe, utaona faya. Yani ni Wakenya Jamaa akainua mkono, akadai na mambo iko tu sawa. After wameshachukua kila kitu wanataka, wakitaka tu kwenda kidogo, wakajiambia acha tumfinye zaidi, wakamfinya kidogo. Yani ile kidogo tu, yani for good measure, kumkumbusha usifanye kitu stupid. Then after that wakamwachilia, wakaenda. Wakati alishikwa shati mara ya kwanza hapa nyuma,
Akitan, before akutane na ile ngumi inatoshana hivi, aliona huo msichana in the vicinity. Mtu wake thick round alikuwa hapo in the vicinity. But after amemaliza kumasajiwa, akimalizana na hao watu wakienda, ndio ana discover haoni ule msichana tena. So hata anatry afike home mbio one kama anaweza pata nini ya reach out ajue bana, kwani uliona nikifinywa ukaenda? So ameenda, ametulia, ameng'ang'ana. I think alipata namba, akajaribu kuvuta, nothing, hakuna namba nini. Akashindaga akitembea hapo aone kama ataona huyu mrembo akitoka kwa hiyo keja ya mdosi wake, nothing, hakuna. Akashanga mazee, ni game gani imeendelea hapa? Ndio siku moja mazee akiwa job tu pale mjei, akafungukia mtu akamwambia, mazee, kuna Wakenya wamenifanya mbaya. Nilikuwa nimeenda kuchukua dishi kwa dem fulani hivi, manze wamenifinya, wakachukua kila kitu. Jamaa anapigiwa story akamwambia ngoja. Dem alikuwa nakupatia chakula. Huyo dem akona ngozi nyororo, thick round. Umeibiwa bro. Hiyo ndio hustle yake. Mimi walinifinya nje hiyo gate nikakubali. Walinipepeta proper. Na nikajiuliza, nauliwa hapa sababu ya sahani ya pilau, surely. Sababu ile kukufinya wanakufinya si mchezo. Tangu hiyo siku nikajua watu wako pamoja. Sababu huo dem wakisha kufinya wanapotea. So mimi wakinifinya ilikuwa hao fulani. Wewe nasikia umefinyiwa hao wengine. So hiyo ndi kitu wanafanyaga. Hiza mtu yangu. Yoyo pole. Imeibiwa. Kubali matokeo. Wewe piga tu mjengo, utengeneze pesa yako uende. Mambo ya watu wa thick round, tulia. Otherwise watakusukuma kwa kaburi. Wakurugenzi, nataka niwaambie hapa ya kwamba I have good news. Kumbe mwanaume anaweza badilika. Hii yote ili happen within 1 year of him being in Dubai. Niliwaambia aliingia 2022. Kuna gari inapiga reverse pale, isiwasumbue sana. Ina nini? Aliingia pale 2022. Mtu wetu hajaonana na watu thick round kutoka 2022 mpaka as we speak. Amepiga bonge la dry spell ya miaka 3 safi. Amebakisha miaka 2 aingize serikali mpya ya dry spell. It's crazy what a good beating can do for a man. Yeah, it's crazy. Hatari sana. Ni kasisi pale kwa site. Amebakisha tu ile kola ya white. Dry spell na yeye hapa. Amesema yeye na thick round never again. So wageni ambao mnasafiri kutoka hapa muende Dubai kazi, mkisikia mnaanza kukutana na watu wanawaitia chakula kwa gate, be very careful. Sababu utafinywa hapo sababu ya biriani, hutaamini. Siseme mkurua kuwa chanua. I got you. All right? Okay, wacheni tufungie siku hapo. Imekuwa safi sana, nyinyi ni watu wa nguvu. Muwe na wiki njema. Sawa wadau. Bas. Na watambua sana. Adios muchachos. Peace.